Meza ya Bwana ni kitendo cha imani. Kwa hiyo anayeshiriki meza ya Bwana lazima awe na imani. Hiyo ndio pointi muhimu sana. Kwa hiyo kama lazima awe na imani, tafsiri nyepesi pia awe ameokoka. Kwa hiyo kama basi umeokoka, ni ruksa ushiriki meza ya Bwana. Amen. Na kama haujaokoka, unaweza ukaokoka alafu ukashiriki meza ya Bwana. Sio uokoke ili ushiriki tu meza ya Bwana after, baada ya hapo uendelee na mfumo wa maisha yako. Hapana, nazungumza ushiriki meza ya Bwana kama ishara ya kumuingiza Kristo Yesu kwenye maisha yako. Amen. Amen. Kwa hiyo hao ndio watu ambao watakao tutakao shiriki meza ya Bwana kama kitendo cha kiimani. Kwa hiyo hivyo. Lakini mfumo wa maombi ambayo tunaomba, nilizungumza ya kwamba, kwa sababu sitarudia tena huko, kwenye sadaka ama jiwe ambalo unalisimamisha ama jiwe la msingi. Hebu sema jiwe la msingi. Rudia tena. Rudia tena. Sadaka unaoisimamisha mbele za Mungu kwenye maombi ambayo unaenda kuomba, ambayo jana nilizungumza kidogo ya kwamba kuna sadaka ambayo mtu anaitoa inasimama kama msingi. Kwa sababu si kila sadaka ambayo ina uwezo wa kuweka alama. Naomba unisikilize kwa makini sana kwenye hichi ambacho ninazungumza, kwa sababu kitakusaidia kwenye maeneo mawili. Kikusaidie kwa ajili ya uzito wa kile unachokiachilia mbele za Mungu, na pia ikusaidie kwa ajili ya uelewa wa kushughulikia sadaka zilizoachiliwa kwenye msingi. Narudia tena. Tunaweza tukatoa sadaka, lakini sio kila sadaka ina uwezo wa kuweka alama. Hebu jiambie hayo maneno, sio kila sadaka ninayoitoa ina uwezo wa kuweka alama. Na kwa tafsiri hiyo, sio kila sadaka ambayo mtu anatoa inaweza ikasimama kuwa jiwe la msingi. Yesu ni jiwe kuu la pembeni ama jiwe la msingi ambalo linakaa chini kabisa. Na Yesu tulipewa aliye kafara. Kwa Yesu Kristo tulipewa kama sadaka au kafara. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa Yesu jiwe la msingi tulipewa akiwa ni sadaka ya dhambi kwa ajili ya dunia. Jana nilisoma kwenye kitabu cha Wafalme ya kwamba wakati Israeli wanapigana na maadui zao, ilifika wakati ambao Israeli maadui zao walianza kushindwa. Na waliposhindwa, kiongozi wa maadui ama wa nchi ile alipogundua ya kwamba tunaenda kuangamizwa, alimchukua mzaliwa wake wa kwanza akamuua, akamtundika juu ya ukuta. Israeli walipofika pale kwenye ile sadaka, uzito wa sadaka ukasababisha kumalizika kwa vita. Biblia inasema wakagadhabika na wakageuka na wakaondoka, vita ikaishia hapo. Kama ilikuwa ni point kuwashinda wenye nguvu, nitasema ya kwamba Israeli kwenye vile vita walifanya nini? Walishindwa. Kwa hiyo huyu adui alitumia nini kushinda? Nia nini?
anatumia, hebu sema aina ya sadaka. Akutumia sadaka, alitumia aina ya sadaka. Kwa nini nimesema aina ya sadaka? Angekuwa na uwezo wa kumchukua mtu mwingine awaye yoyote kwa wale watu ambao walichimbia naye, akamchinja, akamweka juu ya ukuta. Lakini ijapokuwa angekuwa ametoa kafara, lakini sio kafara ambayo ingesababisha. Ndio maana alitoa mzaliwa wake wa kwanza. Kristo Yesu atusaidie. Kwa nini alitoa mzaliwa wa kwanza? Kwa sababu mzaliwa wa kwanza kwake ndiye alikuwa ameshika moyo, kwa sababu ndiye ambaye angekaa kwenye nafasi, au ndiye atakayebeba jina lake, au ndiye atakayebeba heshima yake. Kwa hiyo hakushinda kwa sadaka, alishinda kwa aina ya sadaka. Kwa hiyo sadaka ambayo aliitoa ilikuwa ni sadaka ambayo naweza nikaisema ya kwamba ni sadaka ambayo ni jiwe ambayo ilienda kushughulikia msingi mpaka wa kifikra juu ya maadui zao, ukabadilisha, ukawapa kushinda. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Unasoma kwa habari za Yoshua kwenye kitabu cha Yoshua ile sura ya 6. Unaona jinsi ambavyo kwenye Yoshua kuna mtu mmoja alitamka neno juu ya msingi wa nyumba. Akasema mtu yoyote atakayenyanyuka kuja kujenga hii nyumba atafiwa na mzaliwa wa kwanza. Ilipita miaka 500. Baadaye mtu aliyekuja kujenga, Biblia inasema hivi, akaweka msingi kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Miaka 500. Baadaye msingi ukaekwa kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Ngoja nisome. Labda utaweza kunielewa nikisoma. Yoshua sura ya 6. Kwa sababu hichi kitu muhimu sana, ni muhimu sana. Na nisipokueleza hichi ama nisipokufundisha hichi, nitakuwa sija kusaidia. Bwana Yesu watusaidie. Bwana Yesu watusaidie. Hata kama unajisikiaga vibaya sana ukifundishwa kwa habari ya sadaka, naomba tu kwenye hili jisikie vibaya, lakini likusaidie. Amen. Kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza tukaomba maombi mengi, lakini tusipojua umuhimu wa sadaka, manake ina hatutaweza kupata kitu au tutaweka msingi au hatutaweka kitu ambacho kikawa na uimara kwa sababu ya sadaka hiyo, kwa sababu ya kutokujua namna ya kusimama kwenye sadaka, haswa kwenye mambo mazito. Kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 26 anasema hivi: naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Mungu, mbele za Bwana, mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi kwa kufiwa na mzaliwa wake, mzaliwa wa kwanza wake. Hebu sema ataweka msingi. Rudia tena. Sasa angalia, anasema atakayekuja kuinuka na kujenga mji huu ataweka msingi kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo yule mzaliwa wa kwanza ambaye ni sadaka, kwa hiyo atakayekuja kunyanyuka na kujenga kitu, mtoto wake wa kwanza ndiye atakayesimama na kuweka msingi kwa kufa kwake. Maana yake sadaka ya mzaliwa wa kwanza inasababisha kusimamisha msingi wa kitu. Unanielewa? Bwana Yesu watusaidie. Bwana Yesu watusaidie. Sadaka anasema ataweka msingi kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Kwa hiyo inashughulikia msingi, mzaliwa wa kwanza hapo. Tuende mbele kidogo. Anasema hivi, ataweka msingi kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza, tena atasimamisha malango
yake kwa kufiwa na mwana wake mwanamume aliye mdogo. Kwa kuna mzaliwa wa kwanza ambaye anahusika kwa ajili ya kutengeneza msingi, lakini pia akisimamisha malango atafiwa na mtoto wake mwingine. Sasa hapa ni maneno ambayo yalitamkwa, na ninachotaka ni kuonyeshe hapa ni msingi kuwekwa na sadaka ambayo ni mzaliwa wa kwanza ambaye alitolewa. Ukizungumza sasa juu ya mzaliwa wa kwanza, unazungumza juu ya malimbuko ya nguvu. Bwana Yesu atusaidie. Tunapozungumza juu ya mzaliwa wa kwanza, unazungumza juu ya nini? Malimbuko ya nguvu. Kwa maana kwenye kitabu cha Zaburi anasema mzaliwa wa kwanza atakuwa kama mshale wa shujaa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza hapo, ama hiyo sadaka ambayo inatolewa hapo, kinacholeta tofauti na watoto wengine ni thamani ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu atusaidie. Kwenye kitabu cha Mwanzo, no, kitabu cha Kutoka, wakati wana wa Israeli wanatoka kwenye nchi ya Misri, yule usiku wakati wanapaswa kutoka wakati wa Pasaka ya kwanza. Kwa sababu Pasaka ya kwanza sio kwa habari ya Yesu, Pasaka ya kwanza ilikuwa ni wana wa Israeli kutoka kwenye nini? Kwenye nchi ya utumwa. Wakaila Pasaka ambao ndio Pasaka ya kwanza. Na baada ya kuila ile Pasaka ya kwanza ndipo walipotoka kwenye nchi ya utumwa. Na kule sasa wa Pasaka, maandiko yanazungumza juu ya wana wa Israeli ya kwamba Mungu akasema ya kwamba pakeni damu kwenye miimo ya milango. Akasema juu ya pigo pale ya kwamba nitaua kila mzaliwa wa kwanza. Na Mungu aliwaambia nendeni mkamwambie Farao awaachie Israeli wangu watoke. Na Mungu akasema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Nguvu ya malimbuko yake. Ni mzaliwa wangu wa kwanza. Kwa sababu Israeli walishikiliwa, Mungu akasema nalipiza kisasi. Akulipiza kisasi kwa wana wa, kwa watoto wana wa Israeli wote. Alienda kuua walio wazaliwa wa nini? Wa kwanza. Wa ng'ombe, wa kuku, wa wanyama wote na mpaka wa binadamu. Akaua wazaliwa wa kwanza. Kwa nini nataka nikuonyeshe hivyo? Watu wote wazaliwa wa kwanza kwetu wanakuwa na thamani zaidi. Kwa nini? Ndiye aliyekondolea aibu fulani ya kwamba huyu alikuwa aitwi baba, lakini sasa anaitwa baba fulani, mzaliwa wa kwanza. Huyu ndiye kifungua mimba. Huyu ndiye amenifanya nikaitwa mama fulani, mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, sadaka ambayo inaachiliwa ya kushughulikia msingi inakuwa ni sadaka ambayo kwenye ulimwengu wa roho tunaweza kusema ya kwamba inakuwa ina thamani tofauti na sadaka nyingine. Kwa nini? Inashughulikia msingi au inaweka nini? Msingi. Bwana Yesu watusaidie. Bwana Yesu watusaidie. Kwenye kitabu cha Mwanzo unasoma maandiko yanazungumza juu ya Kaini na Abel na shida ambayo ilitokea kwenye mfumo wa maisha yao. Haikutokezea shida kwenye maeneo mengine, ilitokezea shida kwenye nini? Kwenye sadaka. Mungu alikuja akasema, akamwambia Abili lete sadaka, Kaini lete sadaka. Abili alileta sadaka, Kaini alileta sadaka. Angalia shida iliyotokezea. Shida ikutokezea kwa ajili ya sadaka. Shida ilitokezea thamani ya nini? Ya sadaka, ambayo ilikuwa inatengeneza aina fulani ya msingi. Kwa nini unaniuliza ya kwa nini nasema inatengeneza msingi? Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 anasema Kaini ijapokuwa angali amekufa,
lakini sadaka yake ingali ikinena hata leo. Maana kile sadaka ambayo aliitoa ilitengeneza msingi. Amekufa lakini bado inafanya nini? Inaongea. Kristo Yesu atusaidie. Sasa ile sadaka kivipi? Kaini alipoleta sadaka alileta nini? Kulingana na kitu alichokuwa anafanya, mmoja alileta, alileta wanyama. Nani ambaye alikuwa anafuga? Eh? Abili. Akaleta wanyama walionona. Ile sehemu nono ikatengeneza msingi. Abili na yeye, Kaini na yeye alileta nini? Sadaka. Na yeye alikuwa ni mkulima. Akaleta mahindi, ama kama alikuwa analima nini, mahindi ungano au chochote, akaleta, lakini hakuleta ile sehemu iliyonona. Akaleta yale mabachi, akaleta sadaka. Kwa kama walileta kanisani, mchungaji alipokea sadaka. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Lakini Mungu hakuipokea sadaka. Sasa ninakueleza hivi kwa makusudi, ili kwamba sadaka yako itengeneze msingi fulani kwenye ulimwengu wa roho. Haiwezekani ulitese nafsi yako, ufunge na kuomba, alafu usiwe na kajiwe ambako katasimama kama shahidi. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Itakayosimama kama shahidi kwa ile sadaka ambayo Kaini alitoa. Maandiko yanasema Mungu akaitakabali, akamtakabali Abili na sadaka yake, akamkataa Kaini na sadaka. Kwake kuondoka kwenye madhabahu, Kaini aliondoka akiwa amesema, nimeachilia sadaka yangu madhabahuni na mchungaji amechukua sadaka, ama fulani amechukua sadaka. Lakini sadaka ile haikukubaliwa. Shida ilitokezea ni nini? Thamani ya sadaka. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Sasa hii ni muhimu sana. Hii ni muhimu sana. Ndio maana nilikueleza jana ya kwamba hata Kai, hata Abraham alipokuwa anaenda kutoa sadaka. Soma maandiko. Wakati anatoa sadaka, Mungu alimsemesha, ninataka sadaka, ukanitolee sadaka. Na sadaka ambayo aliitaka Mungu, alitaka sio sadaka tu, aina ya sadaka. Aina ya nini? Aina ya sadaka. Aina ya sadaka kivipi? Mungu akumwambia niletee mtoto. Wakati Mungu angemwambia niletee mtoto, unafikiri Ibrahimu angempeleka nani? Tuongee tu ule ukweli jamani. Hebu tuongee ule ukweli, tuachane na habari ya kibiblia. Hebu tuzungumze ule ukibinadamu. Tuzungumze ukinini? Ukibinadamu. Kaini, nani, Abraham alikuwa na mke wa ndoa ambaye alikuwa anaitwa Sara. Baadaye Sara kupata mtoto, akamshawishi mume wake ya kwamba chepuka. Ibrahimu akaenda akachepuka na mjakazi, akapata mtoto nje ya agano la nani? La Mungu. Alipopata mtoto, ukatokea ugomvi kati ya ajiri na nani? Na Sara. Na kwa sababu ajiri amepata mtoto, Sara akawa duni, mume akazihesabu, akahamisha mapenzi kutoka kwa mama ambaye ndio mke, akahamishia kwa mchepuko. Soma maandiko, Biblia iko wazi. Maandiko nasema Sara akawa duni machoni pa nani? Pa Ibrahim. Alipokuwa duni machoni pa Ibrahim, pakatokea, kwa hiyo pakatokezea shida kati ya Ibrahim na Sara, na Sara na nani? Na ajiri au wasili wake ambaye alimuita bibi yake. Ule ugomvi ukasababisha
Sara amfukuze yule msichana. Kamwambia beba katoto kako. Ishia. Yule dada akaamua kuondoka. Ibrahimu akakataa. Haiwezekani ukamfukuza yule mama. Wewe ndio mwenyewe uliye wakerere chako. Wewe ndio uliniambia nikachepuke huku. Sasa unamfukuzaje? Mungu akaingilia kati. Akaambia Ibrahim, fukuza. Mwache. Akafukuzwa. Sasa kwenye ugomvi huo baadaye Mungu alimtembelea Sara. Akamwambia sasa nitakupa mtoto. Sara akapata mtoto. Anaitwa nani? Isaka. Baadaye Ismaeli akaanza kumpiga nani? Akaanza kumpiga Isaka. Kwa hiyo kulikuwa kuna ugomvi mkubwa kwenye ile familia. Kwa hiyo Mungu akaja akaingilia pale, akamwambia Ibrahim, "Ibrahim, nataka unipe sadaka." Na kwa haraka aliambiwa upewe sadaka. Hivi ungetoa nani? Aki ya mama nakwambia hata mimi ningemtoa Ishmaeli. Lakini Mungu akasema moyo wa Ibrahim, kwa sababu Ibrahim alikuwa na agano la Mungu na alijua kabisa kuna agano la Mungu ambalo Mungu atalipitisha kwa uzao wake kupitia Sara. Kwa hiyo alijua kabisa ya kwamba Isaka ndio amebeba siri ya agano. Kwa hiyo alijua ya kwamba upenyo wa kiagano uko na nani? Na Isaka. Kwa hiyo Mungu alipomwambia nipe mwanao, nipe sadaka, lakini sadaka ninayoitaka naomba unipe Isaka. Kwa sababu alijua nimwambia tu nipe uzao wako, angeenda kumtoa mtoto wa mchepuko ili kumaliza kesi. Lakini akamtaka nani? Akamtaka Isaka. Kwa nini alimtaka Isaka? Shida hapo, Mungu alikuwa anatafuta thamani, sadaka yenye nini? Yenye thamani kubwa ambayo ina uwezo wa kutengeneza msingi Mungu aingie agano. Kristo atusaidie. Kristo atusaidie. Kwa sababu kuna sadaka ambayo unaweza ukatoa ambayo haina maumivu ndani. Haiwezi kusingi. Muangalie jirani yako. Sio nzuri lakini nakusaidia. Muangalie usoni. Mwambie sadaka yenye thamani ndio iliyotengeneza msingi. Kuna sadaka ambazo hata umeshatoa sadaka mara nyingi sana. Lakini kuna saa ambayo ukikaa mwenyewe, "Sasa niliwaitoaga sadaka fulani." Hizo nyingine unaweza usizikumbuke zote. Lakini kuna sadaka ambayo unafanya nini? Unaikumbuka. Iliweka msingi. Iliweka alama kwenye ulimwengu wako na kitu. Sasa ndivyo ilivyo hivyo atambeleza nani? Atambeleza Mungu. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume anasema ya kwamba anazungumza juu ya Cornelio kwenye ile sura ya 10. Cornelio alikuwa na mtu mmoja, Cornelio akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake, aliyetoa sadaka mpaka zikawa ukumbusho. Alitoa sadaka, ile sadaka ikawa ukumbusho. Yani mbele za Mungu ile sadaka ipo. Mungu anajaribu kupita hivi anaiona ile sadaka hapo. Alafu anaangalia ile sadaka, anamuona yule mtu yuko mbali na ufalme. Mungu Biblia inasema ya kwamba Mungu akaamua kutuma malaika. Nenda kwa Petro. Akamwambie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akakutane na mtu mmoja ambaye anaitwa Cornelio. Ukamwambia sadaka zako zimefika mbinguni na zimekuwa ukumbusho. Ujumbe malaika alitumwa sio kwa sababu ya maombi tu ya yule ndugu. Yalitumwa pia kwa sababu ya nini? Sadaka ambayo imesimama ikawa nini? Ukumbusho.